Watoto wetu, tafadhali wale muko na shairi na muko na poem, tafadhali ni karibu mbele ili mukaweza kupresent. Hallelujah. Amen. Yes, wakijua wewe ni mtoto uko na poem, uko na shairi, usiketi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. They have a lot to do. Hallelujah. Yes, mtu anaweza shangaa kwa nini wanaruka kitu fulani. We know what we are doing. Toboa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunajua kile tunafanya. Yes, it is not a confusion day. It is the day of praising the Lord. Hallelujah. Amen. Na wanajua kile wanafanya.